uwepo wako nahitaji maishani. Uwepo wako. Mpango wa shetani ni tuwe tunahudhuria ibada za kawaida, ibada ambazo tu ni kama vile unaendaga soko na unarudi, unasema viazi zimeongezwa na nyanya zimeongezwa. Lakini mpango wa Mungu ni ya kwamba wakati wote unapoingia katika nyumba yake, usiondoke kama vile uliingia. Kama ulikuwa mgonjwa, uingie utoke hapa ukiwa umepona. Kama ulikuwa na uchungu wa moyo, mahali hapa ni garaji ya Mungu ya kuuda watu wake wafanyike kile angetaka. Nadhani ya roho kuna uponyaji, twawekwa huru.